tumekuwa tunaona wanamuziki wakienda kwenye klabu nyingi wanapata shida kuingia na nini, wanadhalilika mlangoni. Lakini Club 71 tutatengeneza member, tutatengeneza member card kwa ajili ya ma superstar, aidha wanamuziki bongo movie, tunasema celebrities, umeona bwana, ambao wote ambao wako kwenye nchi yetu kuweza kuwapa nafasi ya kuweza kuingia na member card yake, ambao itamfanya aingie yeye na mpenzi wake pamoja na chawa au bodyguard ambaye atakuwa naye. Umeelewa vizuri? Kwa sababu nadhani inaeleweka. Kwa hiyo tunatengeneza mazingira mazuri ya watu wasanii wakubwa au celebrities. Wanaita celebrities. Yes. Kuweza kuja kuenjoy nao, Kiingereza nani kigumu sana. Kuweza kuja kula bata na marafiki zao na ndugu zao hapa. So lazima muwe na msimamo mmoja. Mtu anayewatukana, anayewashambulia, kwa sababu nyewe kazi yenu ni kutangaza biashara zake, kutangaza brandi yake, usiende. Unaenda kufanya nini? Njooni kwangu kama hivi, tunakaa tunaongea Club 71, njooni kule waandishi wa habari, nitawapeni wote kadi, unakuja humu na enjoy. Au sio bwana? Wote nyenye nitumieni majina yenu, nileteni bwana mimi mimi si Bongo TV, si Bona TV, Wasafi, si nani. Wote nitawapeni kadi ili ukija kwenye klabu yetu, kwa sababu tunaamini unapokuja utakachokiona unaenda kukitangaza, na sisi ndani tumejipanga kihuduma. Au sio bwana? Mnakuja mna enjoy. Achaneni nao, njooni kwangu waandishi wa habari wote. Njooni kwangu, achaneni na hao machao wengine ambao wameshindwa kuwa wastarabu, mnawasaidia wapate riziki, hawaelewi. Nadhani mnaelewa ninachokimaanisha jamani. Yes. So hii naongea niko very serious, kwa sababu I know kwamba kuna watu wanajua Baba Levo anatania. Sipendi kuona mwandishi wa habari anatukana. Sisi huwa tunaojiana na kila kitu. Sometimes unaweza kumtania. Kumtania mwandishi wa habari is not big deal. Ah, tole kelele, anangwa mkubwa ile. Lakini ukiona mtu anamtukana mwandishi wa habari serious, mara tatua siri zako ninazo. Hiyo sasa unakuwa unashambulia tasnia, na sisi hatutakubali. Sisi wenyewe tuko tunasomea uandishi wa habari ili tuwe na vyeti. Kwa watu hatutakubali kuona tasnia inachezewa. Niwaambie wazi, yoyote ambaye anaamini kesho kama Simba anashinda, mimi nitakuwepo, niko hapa Castle Lounge. Asabana, alete hizo hela tubeti. Simba anakufa. Mwona bana, Simba anakufa kama alivyokuja. Mimi nitakuwa niko hapa na mpira tunaonesha kuanzia hiyo mida ya saa 5 kama kuna game za marudio na kila kitu mpaka saa 8 za usiku. Na kumbuka Castle Lounge kuingia ni bure. Mwona bana, ni bure, unakuja tu na studio live band, unakunywa vitu vyako, unakula vitu vyako, na tunaongea na mkurugenzi namna ya kuweza kufanya vinywaji vya Club 71 pamoja na Castle Lounge kuwa na bei kama ya Uswahilini. Kwa hiyo nitakachokifanya ni kualika, na yoyote ambaye ana chochote, ana birthday, ana nini, superstar, amejifungua mtoto, anataka kufanya sherehe ya mtoto wake na kila kitu, nafasi ipo Club 71 kwa ajili ya kufanya hivyo vitu vyote, kuungana na mashabiki wake waweze kumshangilia mtoto wao mpya. Kwa mfano nimeona ndugu yangu Ozu amepata mtoto mpya na Tunda. Tumsubirie mtoto asije akamleta klabu mtoto ana miezi miwili. Ukija huku mtoto unamwacha nyumbani, unashangilia mwenyewe, unaenda kumnyonyesha kwenye gari. Ni kweli nawahamisha watu kutoka Shishifudi waje huku, kwa sababu moja nitakwambia wazi, system jinsi ilivyo ni kwamba mimi na Shilole kuna muda huwa tunahama, tunaenda kula sehemu nyingine. Mnaelewa vizuri? Na tunavyakula vipo, tunaviacha Shishifudi, tunaenda kula kwenye mahoteli mengine. That easy. Ni system yetu. Shilole ni dada yangu. Mimi na Shilole hatuwezi kugombana. Tushajaribu kugombana hata si wenyewe. Tukanuniana mwisho wa siku. Tukaona, unaona message, mtu anatuma message kanukta tuke, nikaona Shilole ajipendekeza huyu. Huku ni kujipendekeza. Na mimi namjibu kanukta kanini sasa? Ah bwana, kamejituma. Kwa ni mfumo. Kwa hatuna uwezo wa kugombana. Hamna mtu anataka kutugombanisha mimi na Shilole. Ni familia, na uhakika 100%. Yeye akisikia mimi nimesaini deal kama hivi, nimesaini ubarozi kama hivi, anashangilia ni the way ni sasa na Diamond Platinum. Amesikia nimesaini ubarozi, tumeomba tuweze kuingia kwenye mgahawa Club 71. Amepunguza hata bei ya matangazo ili mradi tu kuweza kusupport kile ambacho mimi nakifanya. Umeelewa vizuri? Hasa angekuwa ni mtu mwingine angeza kukasirika, ah Baba Levo huyu mbona anapata madili mengi, sasa atakuwa hafanyi tena kazi Wasafi, kwa sababu ukiangalia huko ukilipo kuliko unajikuta unakusanya 20 21. Sasa mtu kama Diamond ameshatuzidi mbali kujifanya timu ndio nipambane na Diamond, yani mmemshindwa nyie.
nisikumizie mimi. Diamond mmemshindwa nyie mnisigizie mimi. Eti mimi ndo nipambane naye. Mimi nakubaliana na kile ambacho nakifanya Diamond Platnumz. Uwezo alionao, namna na uwekezaji alionao, namna anavyojituma, namna ambavyo ana work hard kuhakikisha anaendeleza sanaa yake. Amepata bahati, ameenda BET, tumemuombea, na asitokee mtu yoyote akadanganya eti yeye ndiye amesababisha Diamond akose tuzo. Hapana. Asoba, na zipo sababu nyingi ambazo zilipelekea Diamond amekosa tuzo, ikiwemo tuzo ya Grammy ambayo alichukua Burna Boy. Ile tuzo ni kubwa kuliko BET. Kwa hiyo inawezekana BET wameona mambo ya aibu tu kuona huyu kachukua tuzo kubwa kule, tusipompa mtu huku itaonekana kama vile tumembania. Lakini kiuhalisia Burna Boy alizidiwa kila kitu na Diamond Platnumz. Kila kitu, kuanzia kura, comment, like, misonyo, hata kutukano alizidiwa. Kila kitu alizidiwa na Diamond Platnumz. Lakini kilichokuja kutokea ni kwamba BET waliamua wenyewe kujichekecha tu, kuona namna kuweza kusupport. Lakini sisi hatujafa moyo. Diamond yuko Marekani. Tulimwambia Diamond, Osoban, nilisema chawa, sifa ya chawa moja wapo sio kumshauri boss, ni kufuata kile boss ambacho anakifanya. Lakini hapa nilivunja miko ya uchawa. Nikamwambia Diamond Platnumz, albamu yako inapaswa iwe na Wamarekani wengi. Uwezi kufanya albamu eti imemshirikisha Davido, sio nani nani wa Nigeria, hata Daina Nyange anao. Kwa hiyo you need to change. Also, you need to change. Lazima tufanye ushambuliaji mkubwa. Also, so Diamond yuko Marekani na atakaa Marekani kwa muda wa kutosha zaidi ya siku 30 au 20 kwa ajili ya kuhakikisha anawamalizana na Wamarekani wote. Kwa hiyo mle ndani kwenye albamu ya Diamond tutegemee Wamarekani wengi sana wako ndani ya album.